Lebasha, mimi ni assistant chief wa Lerata sub-location, Samburu East, West of East location. Na nimekuwa chief kwa, sasa huu ni mwaka wangu wa tatu, nikiwa chief. Na nilipotafuta hii kazi ya chief, nilikuwa mdogo sana, nilikuwa na 26 years. Hata ilikuwa inaleta shida sana ndo nipewe na nafasi ya kukua assistant chief. But in all nili Mungu alinisaidia na nikapata kuteuliwa kama assistant chief. Familia yangu, mama yangu alikuwa ananisupport na pia baba yangu alikuwa ananiambia ni apply na nisiogope juu nitapewa. So walikuwa wanani encourage sana, so nilikuwa na support yao ni niende tu nitafute. Kasi yangu in the first kabisa first year nikiwa nafanya hiyo mwaka ya kwanza haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa juu hata pale kwa community haikuwa tu rahisi wanaume wakubali msichana mdogo alafu tena mwanamke hajaolewa anakuja kutuongoza kwa location, hiyo ni ngumu sana. So wale wengi hata nilikuwa nikifanya mkutano walikuwa wanakuja hata wanafuruga hiyo mkutano, wanafanya vile wanataka, ama mwingine anaamka anasema ni yeye anaongoza mkutano. Mimi siwezi ongoza mkutano kwa sababu mimi ni msichana mdogo tena mwanamke na bado sijaolewa. So ilikuwa changamoto sana kwangu. Sasa siku moja ilifanyika, tukafanya mkutano ya maji. Kulikuwa na shida ya maji huko kwa kijiji. So niliita mkutano, wazee walikuja, wa youth walikuja, wa mama walikuwa wamejaa. So nikiwa naendelea na mkutano, mzee mmoja akaamka akasema hakuna kitu unatuambia, wewe simama, wenda uketi, wacha wazee waongee. Sasa nikamwambia hakuna vile mtaongea juu mimi ndo napaswa kuongoza mkutano na mimi ndo napaswa kuambia huyu mzee ndo ataongea ama huyu mama ndo, mimi ndo napaswa kuwapea hiyo nafasi waongee. Huyo mzee hata ilifika mahali mpaka anachukua fimbo ananirushia hapa kwa kifua mpaka ananipoint. Nilipigia OCS simu nikaita polisi na aliendewa, na mpaka sasa wa sasa mpaka saa hii tukiongea bado ako kwa cell mpaka saa hii. Okay, mimi masomo nilimaliza form 4, nikaenda college inaitwa Cooperative University iko Nairobi Karen, nilimaliza na nilikuwa nafanya degree huko ya social work and community development. So mimi nafurahia sana kwa sababu wazazi wangu walichagua kunipeleka shule na hata sasa anaendelea kufanya degree. Of course najua nikimaliza na tarajia kupata promotion ya chief full ama hata ACC. Hiyo ndo hapo ndo mali na aim sai. Na pia nachangia sana kwa community yangu, wasichana wote wanapelekwa shule, hata si wasichana pekee, hata wavulana wanapelekwa shule kwa sababu bila masomo hakuna mahali tunaelekea. So mimi kijiji yangu hakuna mtoto aende shule, sana sana wasichana. So sasa hivi wameanza kupeleka watoto wasichana shule, so hakuna sasa hivi mtoto mwenye anaweza sema ati sasa hivi ametosha kwenda shule na anabaki nyumbani, labda wale wa interior huko yenye mahali siwezi fikia. Ishu ya ukeketaji nayo bado inaendelea tu kidogo, lakini watu hawafanyi kama venye kitambo walikuwa wanafanya. Wacha niseme sahi ni percentage at least imepungua pungua kidogo.